niache bwana. Wewe vipi? Umefikia huko? Tumefikia huko nini? Kwani lazima unishike? Si uongee tu hapo uliposimama. Sasa kila siku mimi nakutongoza unijibia alafu nakusogelea unanisukuma hata nisikushike. Sasa jibu lako ndio unishike. Jibu lako sijakupa na nishikaje? Sasa mbona unachukua maokoto yangu? Kila siku unaniambia nikutumie hela. Hala, kwani sikuombe hela? Utakuomba hela wewe? Sasa uniombe hela vipi? Ni wewe unijibie kwanza afu nikupe hela. Mapenzi sasa hivi ni vitendo vingi, maneno kidogo. Wewe ukiomba hela wewe unatuma nyingi nyingi. Sasa unatuma 2000 mimi inanisaidia nini? Wewe mimi si wasuma, ni tajiri sio mimi. Mimi Masai, sina hela. Sikiliza nijibie jibu langu leo. Wacha kula hela zangu nyingi. Hizo 2000. Kama sasa vipi? 2000 kwani sio maokoto hayo? Aya nitoshi kwa siku. Kwa sasa 2000 mimi hata bando langu la nyenye nalotumia kwa siku sio 2000. Ha? Au sio? Kwa bado nakufikiria. Kwa nikikutumia nikikuomba hela wewe unatoa nyingi nyingi. Eh, usinishike bwana. Sisi kama usinishike kwanza mtu mwenyewe anaoka kingombe ngombe. Allah. Mimi naoka kingombe ngombe. Ujioni. Hem, sikia tuache utani. Tafuta hela unipate. Yaani unakula hela zangu hata kisi utaki kunipa. Hodi. Kaka tabibu, mbona sio mstaarabu? Umekuta mlango wa chooni umefungwa. Si unauacha? Nauachaje? Wewe unaogaje nusu saa? Nataka nijue ulikuwa unaoga, ulikuwa unakunya. Mimi nataka kujua. Make jeshi la Korea limendeta huku limeniambia nije nidili na tabia za watu wanaokiuka maadili. Kwa hiyo wewe, Mavi ni anakuuma au unataka nini? Maana naona unaleta fujo chooni. Mimi nataka nikupeleke kituoni. Kwa nini asubuhi asubuhi hujafanya kazi umeenda chooni? Kwa hiyo serikali yako wewe ndio inakutuma uje kugongea watu chooni na uanze kuuliza wanakunywa wanakojoa au? Wewe umekula saa ngapi hadi asubuhi utoe takamunyili? Yaani huo ni uzalilishaji. Umesikia? Huo ni uzalilishaji. Kwa nini? Wewe kwani una serikali yako binafsi au ni serikali yetu hii inayojua mimi? Serikali ya Korea imeniamini, imetumia dola. Kaka, naomba tuheshimiane, umenielewa? Alafu chunga hizo kauli zako. Kwaona bisha, angalia kitambulisho sasa kama unabisha. Sikia dada, kwa ustaarabu bora uombe msamaha kama uwezi, hapa tunaenda kituoni. Umeelewa? Tunaenda kituoni. Haijalishi mimi nishapewa kituo changu tayari. Yaani hapa ni kitengo. Allah! Wa dada, umenisikia vizuri? Tunaenda kituoni atuendi. Okay, samani basi, samani. Kwa nini uoge asubuhi? Kwa nini uoge asubuhi? Una kazi za kufanya? Yaani mimi kinachoniuzi unaoga asubuhi. Sema kwanza ukweli, ulikuwa unakunywa, ulikuwa unaoga? Kwa nini kishakwambia? Ndio nijue sheria yangu inaanzia wapi ili nikupe ripoti za. Haya, nilikuwa nakojoa. Ah, kukojoa hapo kidogo, hiyo kesi ina uzito. Bora hata ungeoga. Wewe unakojoaje asubuhi? Ukukojoa usiku? Mtu akiamka afande asubuhi lazima akojoe jamani. Twende ukamalizane, mimi ndo alaipiwa polisi. Basi afande. Bali yako bwana. Ah, salama bwana Nyungu. Askari kidole wauni wote umewachoma na kutafuta. Unajua wakati za kazi. Sasa afande, huyu ni demu wangu anamsamehe bwana. He, wewe koma. Demu wako nani? Mtu mwenye anuka ngombe ngombe ti demu wangu. Demu wako gani mimi? Alaipiwa polisi. Malizana naye. Njoni tete. Kama vita tu, jeshi, soja wa Korea ameniamini kupita kuonya watu wanaofanya vitendo bila kufikiria. Chini. Kwa nini ume nani umekojoa kitandani? Mbona nywele zako mbichi? Kwa nini jamani? Basi waelewe. Basi afande. Kwa nini ulali kwako? Unalala kwa mwanamke? Unalalaje kwa mwanamke? Mwanaume unalala wakaa kimya tukiwa tunaongea na bwanako. Wewe, bwana msimpige mna. Wewe ujue. Hem, tulia. Wewe kwa nini unalala kwa mwanamke? Unalalaje kwa mwanamke kirahisi hivyo? Mimi ndo nalipa kodi hapa. Unalipa kodi wewe? Ndio. Afande, sema kitu. Hem, usikizane nikwambie kitu kimoja. Hivi unavolala kwa mwanamke usiku kucha, si ndio? Hivi unajua kama kodi haulipi peke yako? Akija mwenzio humu mkianza kumkiwana, nani ndapata kesi? Sisi maskari tutaanza kuhangaika na uchunguzi. Askari hapo nakosea kwa sababu mimi ndo nalipa kodi afu mimi mke wangu.
Wanawake waaminiki, huyu wewe mke wako umemwasa ngapi wewe? Huh? Unadanganya askari wewe? Si ndio mke wangu? Ndio afu. Kama muamini tuna cheti hadi cha ndoa. Cheti cha ndoa pumbavu, kwani unafikiri wewe sikujui? Mimi nakujua mwanzo mwisho afande. Huyu anataka kuleta mambo ya mauaji hapa. Wewe. Ile 2000 yako kwanza vipi? Tulia nikwambie kitu kimoja. Wewe katika 2030 ile 2000 yangu hujaichanganya kwenye kodi. Wewe asubuhi asubuhi ushaanza kupigisha sauti zako, sijui za kinjiwa mnapiga kelele, hamjui kuna watoto wamelala. Kwa hiyo nyinyi mnakujaga kutusikilizaga? Mtu asikilize, sisi ni kama yani tuni idara ya ulinzi na usalama. Umeelewa? Nchi ya Korea imenileta ili niwe nasikia sauti. Kwa hiyo mnakuja kusikiliza madirishani kwa watu. Sisi hiyo ni tunatumia nini, RGPS nini ile afande? Tunatumia vitu vya teknolojia. Sikiliza wewe kijana. Mimi bado siwaelewi. Oh, tulia utaelewa tu. Twende kituoni. Huyu kijana ndo tukawa mtafuta yule alikuwa anauza bangi maarufu. Jamani, kwenye bangi sio mimi jamani. Sio mimi. Mbona umesokota nywele? Hii style tu ya maisha yangu. Lakini siuzi bangi mimi jamani. Nilimwambia sikilize, tulia. Sawa, tulia afande. Afande. Sikiliza hasa ni huyu anavuta bangi. Muache ane. Sivuti bangi. Kweli sivuti bangi. Nisikilize kwa makini sasa kama afande naamua. Si hatutaki maneno mengi. Chagueni twende kituoni au mtoe rushwa. Alafu sikiliza sasa nikwambie, kwani umo ndani hata mna ataka chakula, hata tuwali wali nilitobaki za usiku, hata tuka ugali kokote, si unajua tena maafande hatuja. Kumbe mna njaa na hamseni. Kwa hiyo tumekuletadi hapo unashindwa kujiongeza, si ndio? Sasa maafande mmenizulisha kutoka huku mpaka huku. Wewe acha kudhalilisha maafande. Sikiliza, una kesi hizi tatu. Kesi ya kwanza umetembea na ex wangu. Hiyo ndio kesi ya kwanza. Kesi ya pili, unafanyaje mapenzi asubuhi? Unapiga, unajua kama kuna watoto wameamka. Mnafundisha nini watoto? Kesi ya tatu, umezalau jeshi la Korea. Wewe tulia, kitu kingine afanda ambacho umesahau, huyu anafanya udhalilishaji, anatuonyesha kama sisi wa jeshi. Jeshi kipenzi, kama vile hatujui mapenzi. Sisi tunajua, ila sema hajui watu. Poa, sikia. Niongeza bana. Niongeze sasa. Hiki nini hiki? Jamani, simu yangu. Tulia, unashinda kujiongeza wewe mtoto wa kiume. Sasa niongeze nini simu yangu jamani? Tulia. Wewe mnaona tujakupeleka kituoni muda wote tumekuweka hapa, unashinda kujiongeza mtoto wa kiume. Unajiongeza chapchapu, unaachia unaondoka, ah tembea. Haya, nenda nyumbani kapumzike. Basi nipeni line yangu. Kapumzike. Line yangu. Ah, toka. Toka wewe tembea. Toka bwana. Shambani waka tutaka uze tabi. Tuendu kaka uze mkutu kanyo chai. Tumete huku, tumete huku. Opo, kikuni imeharani. Nimemwacha mama nyumbani anapika. Ni pasu sukana kabisa, nimedanganya ndo kuchota maji, umeelewa mpango wangu? Yaani kila siku unalaka. Oh, please naomba unielewe. Mamangu mimi mkorofi, yani hapa itakuwa ni issue kubwa, ni issue kubwa. Yaani hataki kukuta mazingira mimi na wewe hivi, hapendi. Unajua hapendi? Naomba mpango unielewe, sawa? Kona wise. Naomba mimi nitakapoenda kuchota maji nikirudi muende nitadanganya chochote ili tuonane mimi na wewe. Umeelewa? Please, please, please. Naomba. Haya ba. Tushana na mtoto siku hizi. Tatizo mamangu mimi ni mtoto. Yaani mimi nilitoka kwa nafsi ya maji nimedanganya. Nimemwacha anapika. Kitu mimi. Eh. Ah, konye mmekuja kudhalilisha eneo hili. Mnaona hapa ni sehemu ya kufanyia mapenzi. Sinaongea na wewe. Oa. Mamboi vipi? Mbona siwasomi? Mmekuja. Oa, kausha basi. From nowhere mnakuja tu yani leo sijui mnakuta tu wanazungumza mnakuja wao si mimi ni RIP wa polisi. Umeelewa? Kutoka kituo cha hapo juu. Sikiliza afande, unapingwa hapo tu yapige pingwa. Afu linaonekana bandi dulioni mwanangu. Sema hivi nikwambie kitu. Hapa inatakiwa tuwe serious, hakuna kucheka na kima, tusije tukavuna mabua, sawa? Polisi ipi? Polisi gani akuvaa hivi vitu havieleweki? Unavaa jezi mix mix sio na kibukta yako? Kuna polisi wa design hii. Ah, naye kuna polisi masai na vile nilizako na hizi ndevu. Wewe dada njoo hapa. Huyu mwache. Tulia wewe, tulia. Huyu mke wa mtu tumekukamata na mke wa mtu. Oya, oya, oya.
Wona kuwaje na wakeza hapi. Amijui. Oa tujuani, tutazinguana hapa hapa, mesikia? Wona shikaje wakeza hapi hivo. Haa, kumbe si maskari. Sikiriza, unashikaje mafande hivo. Wee, unashikaje. Unashikaje hivo. Oa, wanangu nisimlete uchizi. Alafu, kitu ambacho amijui mimi hapa mtaani, nimekuja kwa ajili ya swala la kupeleleza. Na nyinyi wapuuzi ndo kazi ambayo nimepewa, kwa sababu nyinyi nimesikia taarifa zenu, matembea tembea huko mnakutana na watu, mnajifanyia maskari, mnachukulia hela, mnawazingua zingua. Sasa mmea kanyaga, mmea timba. Afande sikiliza kwa makini, ngoja kwanza nimwone. Afande, mimi mtoto wa babao.